Oya, umesikia wadogo zangu? Eh, acha kitu brother hicho mwenyewe sielewi hapa. Sina hata 100. Mwanangu haya maisha mwanangu sasa hivi anavozingua. Unga kilo 2500. Hayo dakika baka tutaanza mtembezee mtembezee. Yaani sasa hivi tukazeni buti. Yaani badili brother. Oya, mimi sina hata 100 hapa brother. Hata kingine basi. Naangania kweli yani. Oya, taratibu mdogo wangu. Ona msaji kwa wao. Si vipi? Makelele ya nini man? Oya brother, tuna hicho sasa. Oya, ishaisha kiselewi hapa. Sasa mwambie ni kitu hapa kama vipi leo tunasagala sagala mabaa yote night yani kila basi tunaingia kwa bagi. Lazima jibangi mdogo wangu. Vipi na kwa moga moga? Sikiliza usiku wa leo mtoto wewe mtoto kwani mjui unayo. Afdo wewe mimi nakubariki au samjeni na kwa moga moga. Vipi? Fresh nao hivyo hivyo. Michongo sasa hivi mtoto utakio legeo. Unajua hizo kazi zetu cha kwanza tunacheza na vitu vitatu. Nakubali. Cha kwanza unacheza na jela. Ndio. Cha pili unacheza na kifo. Ndio. Na cha tatu unacheza na starehe. Kweli brother. Umeona? Sasa ukiwa katika kazi unalegea legea. Unakuwa unazingua sana au vipi? Kweli. Sema nini? Unajua? Eh. Unakuwa unazingua. Ah wewe. Njoo hapa. Eshi brother. Uko poa? Niko poa. Emsogea hapa. Wasikia mwanangu sio unatuelewa maskani wala nini? Hebu ngata jero basi unaona kitu. Brother mwenyewe ndo. Ah wewe wewe wewe. Chai wewe. Sasa tambulamu brother brother. Oya wewe. Brother yo. Brother. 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 Brother